Licha ya kupata dili la kuichezea klabu ya GD Sagrada Esperanja ya Angola, beki wa kushoto aliyeachwa na Yanga Joyce Lomalisa Mutambala amelia na mabosi wa klabu hiyo ya Jangwani kwa kumwekea Kauzibe kupata ofa nzuri kwa timu zilizokuwa zikimpigia hesabu ya kumsajili kabla ya Waangola hao kumrudisha katika ligi ya Girabola. Lomalisa alisema kwamba alikuwa anatamani sana kusalia Jangwani, lakini mambo yalitibuka na kinachomuuma zaidi ni kuchelewa kupatikana kwa muafaka wa kuachwa aondoke kuliko kumkosesha dili nyingi ambazo alikuwa nazo mkononi. Kwa mujibu wa Lomalisa mwenyewe, alisema kwamba amerudi Angola kwa kuwa kwake ni kama nyumbani na alitamani sana kubaki Tanzania, na anasema Yanga walionesha nia ya kumbakisha baada ya kuona ofa zimekuwa nyingi, lakini baadaye waliamua kumuacha ambapo watu walikuwa wametuma ofa tayari walikuwa wameshaanza kuangalia mchezaji mwingine mbadala wa Lomalisa. Na hiki ndo kinachomuumiza Lomalisa, kwamba Young Africans walikuwa wanaonesha nia ya kuendelea kumtaka ili aweze kusalia na klabu hiyo, lakini baadaye wakamuacha, na Lomalisa tayari kabla kuachwa alikuwa ameshaanza kupotezea baadhi ya madili ambayo alikuwa ameyapata na ofa nyingi alizokuwa nazo mkononi. Kati ya ofa ambazo alizipata kulikuwa kuna ofa nyingi kutoka hapa nchini Tanzania, na kwa upande wake alikuwa tayari ameamua kubakia nchini Tanzania kusikiliza ofa hizo ili aweze kukidimua na klabu ambazo ziko hapa nchini, lakini baadaye aliachwa na kuamua kurudi tena nchini Angola. Na kitu ambacho kifahamu ni kwamba Lomalisa ana mtoto mmoja ambaye amezaa na mwanamke ambaye ana asili ya Kiangola, na mwanamke huyo alijifungulia kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili na prosesi zake zote zilifanyikia pale Muhimbili. Kwa hiyo ana mwanamke ambaye ana asili ya Kiangola, na ndio maana mara nyingi Lomalisa yeye hii kwenda Angola imekuwa ni mara ya pili, kwa sababu alishinda mara ya kwanza alafu baadaye tena baada ya kuachwa na Young Africans amerudi mara ya pili. Lakini taarifa hii nimeleta kwa sababu jamaa alikuwa analalamika kwamba Yanga wamempotezea muda na wamemkosesha madili kibao, ambapo kulikuwa kuna timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake.